Shule ya sekondari ya Gerezani kutoka manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu ulatibiwa na shirika lisiloku la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Gerezani sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 23 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani bronze recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Gerezani sekondari walifanya mradi gani? Katika mwaka 2020 tulifanya mradi ambao tuliuita Environment Maintenance for Better Education, EMFE. Mradi huu lengo letu kubwa lilikuwa ni kukarabati mazingira. Tulikarabati kwanza, kuna sehemu ambao sisi wanafunzi tulikuwa tunaenda ili kupata maji, na watu wengine ambao wanatupa huduma mbalimbali katika hii shule yetu walikuwa wanatumia hayo maji kuyatumia kupikia na vitu vingine. Hiyo sehemu ilikuwa hairidhishi, si nzuri, ni chafu. Baadhi ya tiles ambazo zilikuwa katika lile eneo zilikuwa ni mbovu na ni chafu. Tulibadilisha zile tiles pia. Kabla mbali na kubadilisha tiles, kulikuwa na mabomba ambayo yalikuwa muda wote wazi. Yalikuwa yanavujisha maji ambayo ilikuwa ni hasara. Pia tukanunua koki mpya tukazifunga. Pale tulivyotengeneza tiles, tulivyonunua tiles, tukaja tukazitengeneza tukisaidiana na fundi. Tulinunua kiasi kidogo cha simenti tukaja tukazitengeneza tiles zetu. Pia mbali na kuboresha mazingira ya maji, tulikuwa tuna vifaa vya huduma ya kwanza ambao vifaa hivyo vilikuwa ni vichache viridhishi. Tulikuwa tuna boxi la huduma ya kwanza ambayo hiyo ilikuwa ina kutu. Ilikuwa ni ya chuma ina kutu. Kwa sababu moja njia ya kuondoa kutu ni by painting, kupaka rangi kama tulivyosoma kemia form 2. Kwa hiyo sisi tukanunua rangi tukapaka kwenye ile sanduku letu la huduma ya kwanza ili kuzuia kutu isiendelee kutokea. Kwa hiyo tukaja baadaye tukanunua baadhi ya vifaa kama nilivyosema, vifaa vilikuwa vizishi, tulikuwa tuna spirit na vifaa vingine. Kwa hiyo tulinunua spirit, tulinunua deto na vifaa vingine vya kusafishia kidonda. Pia mbali na hapo tulinunua taulo za kike ambazo zilikuwa zinatumika katika dharura kwa wanawake. Kikubwa cha kwanza tulichokifanya katika mradi wetu, tuliweza kuanzisha wazo la kuanza kuuza pipi katika shule yetu. Kila Ijumaa tulikuwa tuna kitu kinaitwa fellowship. Wanafunzi walikuwa wa shule mbalimbali walikuwa wanakusanyika katika shule yetu, ambapo wanafunzi hao tuliweza kuwauzia pipi ambazo tulikuwa nazo. Hiyo ilisaidia kwa sababu kulingana na muda mchache uliokuwepo katika shuleni kwetu na changamoto mbalimbali ambazo tulizozipata shuleni kwetu, ilisaidia kwa kuuza pipi kwa kiasi kikubwa kwa muda huo. Na baada ya kuuza pipi tulifanikiwa kwa kukusanya kiasi cha shilingi 70,000 kutoka kiasi cha shilingi 6,000 ambacho tulichanga sisi wenyewe. Cha pili tulichofikiria kufanya ni tulifikiria kuuza barafu, yani you fresh, kwa wanafunzi wale wale wa fellowship, ambao pia kikubwa tulifikiria kucontrol muda ambao tulikuwa nao. Tulifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi 30,000. Baada ya kukusanya pesa zote hizo, tulianza mradi wetu kwa kununua vifaa mbalimbali vya kufanyia ujenzi wa eneo letu ambalo mradi uliko ndani. Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu. Changamoto ya kwanza ni COVID-19. Hii ni changamoto ambayo ilisababisha shule zetu kufungwa na muda kupelekwa mbele wa kufanya mradi wetu. Kwa maana hiyo tulishindwa kutimiza mradi wetu kwa wakati kwa sababu ya changamoto hiyo. Changamoto ya pili, kulikopo hakuna uaminifu baina sisi kwa sisi, wanafunzi kwa wanafunzi, kuaminiana katika uwekezaji wa pesa. Na changamoto ya tatu, kulikopo na kutokuwa kuaminifu wa walimu na kwa wanafunzi. Kwa maana hiyo walimu walikopo hawaamini kile sisi tunachofanya kwa muda ule.
Kwa mfano ule muda wa kwenda nyumbani, sisi tukaamua kufanya project yetu, kufanya mradi wetu kwa kuuza pipi na kwa kuuza barafu. Walimu walikuwa wanaona kama tunatumia ule muda kwa bila matumizi maalum, badala ya kusoma au baada kufanya mambo mengine, na kuamua kuuza pipi. Na changamoto nyingine tuliyokutana nayo ni ushirikiano. Kulikuwa hakuna ushirikiano baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, kwa sababu kabla ya kufanya mradi wetu tulikuwa wanafunzi 20, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda katika mradi wetu, mwisho wa siku tukaja kubakia wanafunzi 10. Mwisho wa siku tukaja kubakia wanafunzi 10 katika mradi wetu, na mpaka mwisho wa mradi tukabakia wanafunzi 10 baada ya wanafunzi 20. Baada ya kutambulishwa kuwa washindi, tulijisikia vizuri, na hiyo siku kwamba tulikuwa watu wawili, na katika ushindi wetu tulikuwa hatujaamini, kwa sababu tulipata changamoto nyingi sana wakati tulipo tunafanya project yetu. Tulichelewa kumaliza project ikatupelekea kuona kwamba ushindi utakuwa haupo. Lakini katika siku ile, baada ya kuanza kutangazwa washindi, sisi tukaona hapa hatuwezi kuwepo, tukawa tumeplani kuondoka. Na ile tunataka tu kuondoka, ndio tukasikia kwamba washindi wa 23 tukawa ni sisi. Kwa hiyo siku hatukuamini. Kama mtu kama mimi nililia kabisa, yani nilikuwa ni hali ile, nilikuwa sijaamini kitu kama hiki kama kitatokea. Kwa hiyo nikawa nimelia, lakini namshukuru Mungu, nilipata ujasiri wa kwenda kupokea kile cheti, na tuliuza maswali, tukajielezea vizuri, hatimaye tukapigwa picha pale, na tulikuwa tuna country coordinator. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu? Tulijifunza ni namna gani ya kuweza ku raise fund ambao kama wewe utapata changamoto ya muda kama shuleni kwetu, ama kupata changamoto ya ushirikiano baina ya wanafunzi na walimu, ama changamoto ya ushirikiano baina ya wanafunzi na wanafunzi, kivipi utaweza kuzitatua hizo shida zinazoweza kujitokeza kwa kutumia uwezo wako, kwa kutumia muda wako mchache uliokuwa nao, kwa kutumia maarifa yako. Kitu gani cha kufikiria, sio kitu kikubwa sana, lakini kidogo ambacho kitaweza kukusaidia kutatua matatizo yako. Nilikuwa sijui kitu kama hiki. Kuchanganya simenti, nilikuwa sijui kabisa, lakini katika Uwezo Award 2020 nilijifunza, nilijua. Na hata baadaye nina plani za kuwa mjasiriamali. Nitatengeneza fremu yangu ambayo itakuwa ina wafanyakazi, nitawaajiri watu katika nitawaelekeza watu kuhusu kuenda kutengeneza tairi katika nyumba mbalimbali. Nilijifunza umuhimu wa first aid, ambayo first aid tulitengeneza kwa ajili ya kutuhudumia katika mazingira yetu ya shule, ambayo mtu akiumia hiyo first aid inaweza kumsaidia. Tulitengeneza na tukaipaka rangi, ambayo hiyo first aid tuliboresha. Uwezo Award imenisaidia pia kujitambua katika ujasiriamali. Ujasiriamali kwa mfano uzaji wa pipi, ice cream kwa wanafunzi wenzetu. Kwa hiyo imenifanya mimi nijitambue, na hata nikiwa mkubwa kuanzisha biashara yangu binafsi. Pia kitu kingine kwenye Uwezo Award imenisaidia kuwa na ushirikiano na wenzangu. Kipindi tunafanya hii project ya Uwezo Award, tulikuwa tunashirikiana na wanafunzi mbalimbali wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne katika majukumu hayo ya kufanya mbalimbali. Kwa hiyo imenipa ushirikiano na kujuana zaidi na wanafunzi wenzangu. Nimejifunza swala la ushirikiano. Katika mradi huu tulikuwa tunashirikiana watu mbalimbali katika kundi letu. Wengine walikuwa wanachota mchanga, wengine walikuwa wanatengeneza zege na kupachika tiles pale kwenye mabomba. Swala hili nimejifunza hata wakati nikiwa mkubwa, tawezana kusaidia na watu wengine ili kuweza kufanikisha miradi mbalimbali katika shughuli mbalimbali. Kwa mimi nimejifunza uongozi bora. Uongozi bora nimeona nini, uongozi bora kwa viongozi wangu, nimeona walikuwa wanapata tabu sana kukusanya, walikuwa wanapitia shida nyingi. Nimejifunza jinsi yani walikuwa hawajakata tamaa, waliendelea hivyo hivyo, lakini walipata shida nyingi, lakini bado walikata tamaa, tukaendelea kufanya hivyo. Kama mimi nimepata ujuzi kutokana na hii Uwezo Award kupitia ujenzi. Tumetengeneza bomba,
tumejenga, tumeweka simenti, tumepaka rangi. Kuna vitu ambavyo nimevipata, nimejua kutengeneza, nimejua kutengeneza mabomba kupitia Uwezo Award. Kitu kingine ni ujasiriamali, kubuni mbinu ya kupata fedha, kama kubuni kufanya biashara kwa ajili ya kujiingizia kipato mimi binafsi ambacho kinaweza kikanisaidia baada ya masomo yangu. Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Gerezani katika Uwezo Award 2020. Chukua hatua, onesha uwezo.